Thina watu tukaige umanaga na ikiro shia the shia utheru na ukea amukaige adwaria makorago magumiro neditu makorago magishora abisheno tauria mudurumu umekuma itura iniria magumu wodini ashani ya gatudu ya rugogo ahana Edward Iburu wa miaka mirongo enana atariria thinoyo ukoretwo ugumiire murwe wa miaka mirongo enana kwa ihinda ria miaka iri ajui ni matoto yangu ya ine na akona miaka 44 years. Clement Kinyajui erikanite kugumiro ni dutu thutha wake gutiganiria wira wa ukui wa gari cia matatu kuma Makongeni Thika County ni ya Kiambu kuria acokire agithie nginyagia Ikambaini na thutha wa gucoka na muci amudirie indo ciake mwaki. Alikuwa anafanya kazi Thika akiwa dereva ya Nissan kupeleka watu Ukambani. Na alikuwa anaandikwa na kasini yangu anaitwa kama Clement Kinyaga Kinyajui kama yeye. Hata wakati yule alikuja alikaa kama wiki tatu. Alafu akachukua leseni yake valid. Akatupa kwa moto. Maugite igereria kuura na nadutu isho irigo meire Kinyajui litikore torege shiara matuda kwa nadutu ishi nishiabete kuumira ashiari ya ken. Akira guikara nyobeo agiuka guikara kakure aguitu liko. Ligulere okire liko na hivyo na hivyo ito abire hivyo kule yonisio. Kwa jarele ya kuwe liwa siya tule ya ginyo nae wa murorogu na werora. Ukoria kari kikirathi na abere musiyo. Madhite na abere na kuga iroda iria Kinyajui aihoreti ya maguru ni nyige uma kurea ruginyagia ashejete mudhire wake naruni marahoya ataramu akura na adutu mamate IVM. Uwe uoto tirare yoizue wale inuwa otigere ilo nasio ni unduwa kwele kere liyagiko. Uwe to ugehoya atiriri adwa wedi mwega maligo tuneza matote IVM. Sia idhira kurewe, todu ni korona ni ya sige idhira kurewe, wana idhito tigire yorege. Hadoini Hakeo TV, Jeta Gwairimu, Wawajiru.